So unapona unapoweka sana my friend. You have to come. Guy. You have to come within uangalie. Nani? Yeah, pare nini pare whatever. What do you call it? The next 10 minutes maybe pataja hapa. Wote angalie. Sahi watu wako huko na film. Sawa kichoka anapitanga jioni hapa baada ya jioni sing hapo. Kama unataka kuenda na chaka hapo ni hapo. Bajana. Ni sio kupenda mpendi, ni shida my friend. Munapenda, roho yako inapenda na unafurahia, lakini ile shida iko nyumbani haikuruhusu my friend. Yeah. Ah, ziperekani. My friend, mvipino anafanya hesabu, nikitoka hapa nitaenda Qatar. Nikimaliza hapa nitaenda Kuwait. Wewe unapanga hesabu yenye utarudi nyumbani my friend. That's the problem. Ndio jita. Ndio maana ukija huku na una struggle kujitengenezea msingi mzuri urudi nyumbani. Maisha mazuri. Ndio wenye wameacha job naona wanaanza kwenda Qatar.